Umati mkubwa ulifika hapa angalau kushuhudia tukio hili la kiajabu. Mmoja wao akiwa na nyuki mkononi, nyuki waliovamia mkono wake akionekana kuwa kwa maumivu. Mwenzake hapa akiwa amelalama kutoweza kwenda haja kubwa akibeba mali inayosemekana ni ya wizi. Nyumba fulani ilikuwa imefungwa haina mtu. Sasa kuiangalia tukapata hizo vitu zenye zilikuwa hapo ndani. Kaona wacha tuchukue hivi vitu. Hivi itatusaidia mbele. Wawili hawa wakiwa wamefuatwa unyo kwa unyo na wenyeji waliotaka kufuatilia tukio hilo hatua kwa hatua. Wawili hao walikimbilia usalama wao kurudisha mali ya wizi walioiba. Hapa ndipo mama huyu aliyeibiwa mali yake aliwaelekeza kwa mganga aliyempa dawa hiyo ya kuwanasa. Kwanza aliniuliza kati kwa haina traka, ananiambia hizi traka kitu yenye imeibiwa na juu mwizi ni nani. So mimi niliona tu zitapotelea, the moment endelea kukaa zitapotelea. Mimi nikajaribu kutafuta plan B, ndo nikaenda kwa daktari. Punde tu walipofika kwa mganga, nyuki hao walidondoka na kisha mganga kuanza ganga zake. Hapa ndipo wezi hao walipata afueni na kurudisha mali hiyo ya wizi. Baada ya uganga huo, wawili hao walitiwa nguvuni na kupelekwa katika kituo cha polisi. Tunaibiwa sana, tuna complain, lakini daktari kama amekuja, wizi itapungua kidogo. Kuchukua vitu za watu ofyo haifai, si vizuri na iwe funzo. Na kama uko hapo wewe ni mtu wa kuchukua kitu ya mtu, ukome na ulani lesson. Sikia ati hii mtaa waizi ni wengi. Kwa hivyo nataka tu nihakikishe kwamba nashikana na mapolisi, tuhakikishe kwamba hii kazi tunaifanya watu tunamalizana na mambo ya wizi hapa. Dan Kanwanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.